Al-Kassous. Al-Kassous Mjarabu. Al-Kassous Mjarabu, heshima ya ndoa. Al-Kassous Mjarabu. Subhanallah, astaghfirullah. Ah, la nabuku we. Mwanamke anashindwa kujistahi. Unatembea tu kama. Mwanamke anashindwa kujistahi. Tafika mbinguni kweli nini? Subhanallah. Al-Kassous Mjarabu. Al-Kassous. Jipatie Al-Kassous Mjarabu. Heshima ya ndoa. Hapa lazima mtakuja tu hapa. Hii haimwachaji mtu salama. Al-Kassous. Bana, kama ni kupata asara, pata asara mwenyewe. Umetengeneza mwenyewe na bibi, kutumia mwenyewe. Tumusa vitu hata wewe ukitumia bana. Kutumia mwenyewe kwa, unakamia mwenyewe. Unajua. Ile karani. Al-Kassous, heshima ya ndoa. Mtu anadanganya wateja wameshashtuka. Mbona hamna kitu? Mbona hamna kitu? Au nilikosea leo? Mbona hamna kitu? Sawa. Samahani.
Kwa hiyo nikusaidieje? Eh? Nikusaidieje kama umekunywa pia kwako mwenyewe? Muna wateja hakuna sasa. Muda mwingine unaamua kuibugia mwenyewe. Sasa inaniendesha, inaniweka. Kwa ndo. Pia malize tu bwana. Kama hela? Una hela na kuuliza? Kwa changa changa tu. Sikia. Wewe. Usifanye hivi. Eh? Wewe mama wewe. Mpaka hela. Siuzi tena upuzi huu. Hey, thanks for watching, like, comment, and subscribe. Also, check out my Jax Freaks TV.